Na mkaribu tena mtazamaji, tungali kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini katika runinga yako ya MVCI, na siku ya leo tumekita kambi katika county ya Uasin Gishu. Niko na Mheshimiwa Francis Muya, kiongozi wa walio wachache katika bunge la county ya Uasin Gishu na vile vile mwakilishi wadi katika wadi ya Langas katika county hii. Tunaangazia hali ya uongozi na siasa katika county ama katika nchi yetu ya Kenya. Na Mheshimiwa, kuna hilo swala ambalo nilikuwa nimekuambia kabla ya pumziko, ya kwamba bila shaka baada ya uchaguzi, na tunajua kwamba ni uchaguzi ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana, ambao ni kama ulikuwa katikati, lakini Rais ameweza kunukuliwa akisema ya kwamba yeye atafanya juu chini kuweza kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya, hata wale ambao hawakuweza kumpigia kura, wamehisi ya kwamba hii ni serikali yao. Mwangi Chomola, nilianza kwa kusema katika uchaguzi kuna mshindi na mshindwa. Na ukichaguliwa ukakuwa kiongozi, wewe unakuwa kiongozi waliokuchagua na wale ambao hawakuchagua. Na hebu niwaambie Wakenya wengine hawajui Daktari William Samoei Ruto. Huyu ni kiongozi ambaye amezaliwa, amesomeshwa, amelelewa hapa Uasin Gishu. He's one of the finest leaders we have gotten in Kenya. Ni nini nataka kusema? Alichaguliwa katika umri uliokuwa mdogo sana. Wale ambao tunafuata historia, ni mmoja ambaye alikuwa ni makamu ama mdogo wasie wa wakati ule mawaziri, ambao aliruhusiwa kuingia katika cabinet sitting. Because mawazo yake mara yote akiongea huo namna, he has been very sharp, he has been very eloquent. Nataka kusema nini? Huyu ni kiongozi amekaa katika uongozi kwa miaka mingi, ni kati ya wale ambao wamekaa bungeni zaidi katika nchi hii. Amefanya na serikali ya Moi, amefanya na serikali ya Kibaki, amekuwa second in command katika serikali ya Jubilee, na sasa ndio rais. Kama kuna mtu ambaye anajua serikali nje na ndani, ni William Samoei Ruto Daktari. Na nataka kusema nini? Ishara tu ulipomuona ameenda kule Luo Nyanza mara mbili sasa, inakuambia kwamba huyu ni kiongozi anajua kwamba ni kiongozi waliomchagua na ambao hawakomchagua. Na nataka niseme kwamba wale ambao walichagua Rais William Samoei Ruto, rais wangu, huyu ni rais wa Wakenya wote ambaye tunampa support zote. Na kwa hivyo kama wanatarajia kwamba atafanyia kazi wengine awache wengine, huyu amepita mikiwango kile. Ni kiongozi ambaye ana weledi wa hali ya juu. Watu watashangaa akifanya kazi mpaka mahali hakupata kura. Kwa sababu gani? He has become the father of this nation. Amekuja kikuwa kiongozi wa kila mtu. Na huo ndio uongozi. Kiongozi sio kuwa wewe unafanyia kazi wa walio kupea kura. La, kiongozi ni kuhakikisha mpaka yule ambaye hakuona wewe ni kiongozi, wewe ndio uliye bora. Ili ukienda muhura wako wa pili, umeonyesha nchi yote ulistahili kulike uliyeshinda. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya, rais ni wa Kenya nzima na ana haki ya kufanyia kazi wa Kenya wote, irrespective ya walimpigia kura ama hawakumpigia, irrespective wanampenda ama hawampendi. Na Daktari William Samoei Ruto anajua hivyo vyema, na atashangaza wengi kwa sababu najua kwamba akita yani mchapakazi, akiamua tu na Mungu akamtumia, watu watashangaa. Na vile vile Mheshimiwa, inaashiria nini vile vile kwa Wakenya, kwa sababu umeweza kuguzia kama ziara yake katika eneo hilo la Nyanza, ambapo hata mwenyewe alipokuwa huko alisema kwamba alipata kura chache sana, na labda kuna wengi ambao waliohofia hangepata makaribisho ambayo labda yanamstahili, lakini akaweza kukaribishwa vizuri sana. Je, ni wananchi wenyewe wameweza kupevuka ama iligarimu nafasi ya wanasiasa labda kuweza kuwashawishi wale wakazi? Mwangi Chomola, viongozi wa kisiasa ndio huharibu wananchi. Wananchi wanajua vyema kuna kushinda na kushindwa, na unaposhinda unakuwa kiongozi wa kila mtu. Kwa hivyo wananchi hawakukua na nafasi ya kuwa incited by anybody. Na Wakenya sasa tumefika kiwango kingine kwamba tunajua ni wakati upi wa kupiga kelele, ni wakati upi wa kusema hongera na karibu. Kwa sababu gani? Nataka kukumbusha wananchi, hata wakati ambako rais mstaafu hayati Mzee Moi alikuwa hapewi kura kule Central, wakati alikuwa nominate kina JJ Kamotho pasipo wananchi kuwachagua, alikuwa anaenda mikutano kule, anakaribishwa karibu Moi,
alete maendeleo. Vivyo hivyo Wakenya wameerevuka. Rais ataende mahali ambako alitupiwa mawe. Leo hii hakuna atakayedhubutu. Kwa sababu gani? Wanataka barabara, wanataka maji, wanataka stima. Na mwenye kuleta ni huyo uliyetupia mawe, ni huyo haukuchagua. Wakenya tumefika kiwango kingine. Kile kitu tu ninaomba ni tukubali. Ukishindwa kubali umeshindwa. Ukishinda kubali umeshinda na umekuwa kiongozi wa kila mtu aliyekuchagua, ambaye hakukuchagua, kwa sababu unakuja kuwa baba wa taifa. Mheshimiwa, kwa mtazamo wako nafikiri kwamba basi ni vyema kwa vile vile labda ta mrengo wa mpinzani, mrengo wa Azimio, kuweza sasa labda kukoma midahalo ya matokeo ya uchaguzi, kwa sababu kuna wale ambao wanahoji ya kwamba ni vyema kuweza kugundua na ni vyema kuweza kukubali ya kwamba uamuzi wa mwisho uliweza kutolewa na mahakama. Mangicho Mola, sisi tuliwapa nafasi zile 14 siku hupeana kwa mamlaka ya juu. Kama mamlaka ilituingisha kichaka, walituingisha. Na hiyo mambo ikomee pale. Kama walituletea haki, tukomee pale. Tuende mbele. Inchi yetu hairudi nyuma. Inchi yetu inaenda mbele. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, hii midahalo ya watu kuanza kusema ilifanyika. La hasha. Tuangalie mbele, kwa sababu mbele kuzuri. Tuachane na kule tulikotoka. Tuko na rais mmoja, Daktari William Samoei Ruto, na hatuna wawili. Hayo mengine ni ya kujaribu kuleta. Saa hii ekonomi ya nchi hairuhusu watu kuwa katika midaharo. Hawatakiwi kuwa katika mazungumzo hayo ya kuleta tatanishi. Tunatakiwa zote tuseme, tunataka hili lifanywe na limefanywa. Kama halijafanywa, tuseme halijafanywa. Lakini hiyo midahalo, jameni, Wakenya wanataka lishe, Wakenya wanataka maji, Wakenya wanaomba wapate mvua. Hebu tuwape nafasi ya kukabili walionayo, kwa sababu imewashinda hata hivyo. Tumeona Central for the first time wakipewa vyakula, jambo ambalo lijawahi kuonekana. Hebu tuone mambo haya kwa ukubwa. Tuangalie mambo ambayo yanastahili Wakenya, lakini yenye hatustahili tuachane nayo. Kwa sababu gani? Viongozi wengi aliyeshinda hakuna kitu anakosa kwake. Lakini mwananchi wa kawaida hana chakula, mtoto hajaenda shule, sijui ng'ombe haina cha kukula. Jameni, tuache maneno ya siasa iliisha. Siasa tutaiongelea 2027 ikikaribia, lakini sasa tuchape kazi. Sasa tuweze kuchapa kazi, mheshimiwa, vizuri kabisa. Na tunapoelekea tamati basi, unafikiria kwamba serikali hii katika kuweza kupanga ile mikakati ya kuweza kufufua uchumi, kwa sababu ndio moja wapo ya mambo makubwa sana ambayo yalikuwa yamepigiwa upatu katika serikali hii, mheshimiwa, na kuna baadhi ya mambo ambayo labda wameweza kuangazia, unafikiri baadhi ya mikakati ambayo wameweza kuweka hata siku zaidi tu ya 100 imeweza kuwa na labda athari gani katika kuweza kuimarisha uchumi wa taifa? Kwa sasa sitaki niongelee hilo, kwa sababu mwananchi ambao ninaongoza mimi nasikia kilia. Nataka tu kupea hii serikali muda waweze kuleta kuboresha uchumi, kwa sababu kwa sasa tulichukua uongozi dola ikiwa shilingi 123 juu 20 19, sasa imefika 27. Sitaki kusema kuna chochote kimeboreshwa, lakini tuwape muda, kwa sababu hata mtoto akizaliwa ana wakati wa kushikwa, kukaa chini, kutambaa, kujaribu kutembea na kukimbia. Hebu tuwape muda na wawache maneno ya kusema serikali iliyopita ilifanya. Sasa ndio wenye wako katika kiketi, wafanye tukiwasaidia. Tuboreshe maisha. Tuboreshe maisha. Naam. Sababu mbaya, kwa sababu wewe ni mwakilishi, mheshimiwa. Naam. Najua katika wadi yako vile vile kuna baadhi ya mambo. Ukipigia mfano, kwa mfano ile hazina ya hasla ambayo iliweza kuzunduliwa, labda umetangamana na wale ambao unaongoza katika ile wadi yako, imekuwa na athari ambayo labda tunaweza tukasema ya kwamba ni jambo ambalo linapaswa labda hata kukia. Mangicho Mola, nilisikia maneno ya hasla fund ilipozinduliwa, nikarudi nikasikia wengine wasilipe, wengine walipe. Baada ya hapo sijasikia. Kwa hivyo nikiongelelea hiyo nitakuwa nadanganya. Ilikuwa ni wazo nzuri, lakini sijui imefikia wapi. Kusema ukweli,
kwa sababu mimi sijafuatilia sana, lakini ingekuwa inasemwa sana vile imesaidia watu, lakini hivi sasa vile imenyamaza, nina mengi ya kufuatilia. Lakini kongole kwa kuanzisha lile maneno ya Hazlafan, na tumai inaendelea kusaidia wananchi. Ingawaje kama wananchi mnafaidika, mseme, muache kunyamaza, kwa sababu nikiliongelea mimi hapa nitakuwa nadanganya. Nimesema, nilisikia ilipokuwa ikizunduliwa, nikasikia wengine wakiambiwa wasilipe, wengine wakisema tutalipa, wengine hatutalipa. Kufikia hapo sijasikia mahali ambako. Kwa hivyo mimi nataka kusema nini? Ni vizuri kama jambo hili linaendelea, wananchi wajitokeze, nimesaidika hivi na vile. Lakini niseme, shida za Wakenya imepita shilingi 500 na 1000. Siku hizi ukienda katika duka na shilingi 1000, ukaambiwa hizi vitu ndio nimenunua, hata utashangaa. Kwa hivyo wananchi wanataka zaidi ya shilingi 500. Wanataka 5000, 10, 15 na zaidi, ili wakaweza kujimudu, kwa sababu yule mama mwenye yako pale na kiwanda anauza sukuma, 500 haiwezi weka stock. Kwa hivyo tuwape pesa inaweza kuweza kuwatoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Na rais wetu William Samoei Ruto, unapofanya mambo haya yote mazuri, ongea na governors wako. Unapojaribu kufufua ushtumi hapa nyumbani kwako, toaua. Kwa sababu tunapofunga soko kwa sababu ulisema serikali yako ni ya huyo mama mboga, huyo mtu wa bodaboda, lakini hapa kwako wasingishu. Mama mboga amefukuzwa sokoni. Amefuatwa kule estate, bado anapigwa na miti ya majembe. Hiyo tunafufua uchumi? Rais, twakupenda. Tunajua ungetaka watu wakuwe na pesa mfukoni. Lakini magavana wengine, Hassan iliyo naye na najua ni rafiki yangu, hiyo hatutakuwa tunasaidia serikali kuu kufufua uchumi. Ni governors na MCAs waliochaguliwa kuhakikisha tutaweza kusaidia wananchi namna gani, ili wakaweza kufanya biashara zao ndogo ndogo mahali ambako hawatazuia wengine wafanye kazi zao. Lakini kuwazuia kufanya kazi, tutasaidia wao kuendelea kuzama katika uchumi huu ambao umefinya wananchi. Mheshimiwa Francis Muya, mwakilishi wadi katika wadi ya Langas katika kaunti ya Uasin Gishu, na vile vile kiongozi wa wachache katika bunge hili la kaunti ya Uasin Gishu, tunashukuru sana kwa muda wako katika kipindi hiki cha Mwanga wa Uongozini mwaka huu mpya wa 2023, na kuweza kutusaidia kuweza kujua na kutathmini hali ilivyo ya uongozi na kisiasa katika nchi yetu ya Kenya. Bila shaka tunakutakia kila laheri. Asante Mangicho, na mimi nataka kuwatakia kila laheri, kumuomba Mwenyezi Mungu akaniongoze. Nimeweza kuwafikia na kamati langu la maendeleo kwamba watu wote wa Langa sasie, ambaye hakuwa na stima lazima apate stima, ambaye hakuwa na maji lazima tumpe maji, ambaye hakuwa amefikiwa na sewage lazima tumwekee sewage, na hiyo barabara ambayo ilikuwa nakataza ufike nyumbani chache lazima ufike nyumbani. Kwa hivyo mimi nawatakia kila raheli wa Kenya, na zaidi ya yote rais wangu William Samoei Ruto, tunakuombea, wewe ndio baba yetu. Hebu Mungu akukunaemishe kuchukua Kenya kiwango kingine. Kweli kabisa mtazamaji, ndivyo hivyo. Ni Mheshimiwa Francis Muya, mwakilishi wadi katika wadi ya Langas katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu, vile vile kiongozi wa walio wachache, akitusaidia kuweza kujua mchakato na hali ilivyo katika uongozi na siasa katika nchi yetu ya Kenya siku ya leo. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha kipindi hiki, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.